Kawaida yetu na kama ilivyo ada yetu, kwa mara nyingine tena tunaendelea kukutana katika chaneli yetu hii ya Dr. Harun Sha'arawi TV. Lengo, madhumuni na shabaha ni kukujuza sehemu ya taarifa ambazo zinazoendelea kushika vyombo vya habari ulimwenguni, na zile taarifa ambazo zinazohusu masuala ya kisiasa, diplomasia, lakini pia masuala ya sayansi ya jamii. Katika yale ambayo tulionayo leo ni pamoja na ripoti maalum kutoka katika ikulu ya Marekani inayothibitisha kwamba Rais Donald Trump tayari amekwisha thibitisha kwamba hatoweza kutuma kombora hata moja kwenda kupiga Iran. Ni kwa sababu gani? Lakini pia miongoni mwa taarifa ambazo tulizonazo ni juu ya misimamo inayoendelea ya serikali ya Iran kuendelea kushikilia mlango wa Hormuz na kutokuachia wazi, pamoja na mzingiro mkubwa ambao umefanywa na jeshi la Marekani kama sehemu ya kuendeleza vikwazo dhidi ya taifa la Iran. Lakini wakati huo huo panaripotiwa kwamba kuna mpasuko wa ndani ambao unaweza ukatokea, na hii ni kutokana na viongozi wa kisiasa akiwemo rais wa nchi hiyo kutaka kumlaumu waziri wa mambo ya nje wa Iran kwa sababu ya kutekeleza majukumu yake kwa kufata maagizo ya jeshi la IRGC pasina kufata mwendelezo na mtazamo wa viongozi wa kisiasa ndani ya nchi hiyo, jambo ambalo sasa limemfanya rais wa nchi hiyo kutishia kuweza kumfukuza kazi mara moja waziri wa mambo ya nje wa Iran iwapo ataendelea na mitazamo yake, lakini pia iwapo ataendelea na maamuzi yake ambayo anayoyafanya kupitia mazungumzo ya kidiplomasia na usuluhishi ambao unaofanywa baina yake yeye pamoja na Marekani. Sasa katika yale ambayo tunaendelea kuyazungumza leo hii ni kuhusu uamuzi wa Congress maana nchini Marekani imethibitisha wazi kwamba Rais Donald Trump hatakiwi kupiga kombora hata moja katika nchi ya Iran. Hatua hii inakuja wakati gani? Hatua hii inakuja katika kipindi ambacho pamekuwa kuna tuhuma nyingi sana kutoka kwa wananchi wa Marekani. Pamekuwa kuna tuhuma nyingi sana kutoka katika jeshi la Marekani. Pamekuwa kuna tuhuma nyingi sana kutoka katika Congress la Marekani, likimshtumu Rais Donald Trump kwa kuchukua maamuzi ya kwenda kuivamia na kuishambulia nchi ya Iran kijeshi, maamuzi ya kwake bila kushirikisha Congress. Kwa mujibu wa katiba ya Marekani kwamba rais hawezi kufanya maamuzi yoyote ya kijeshi, wala jeshi haliruhusiwi kwenda kufanya maamuzi yoyote ya mashambulizi au kuivamia nchi yoyote na kuingia vitani bila kuwa na ushauri au bila maamuzi hayo kupitishwa ndani ya Congress. Sasa Rais Donald Trump aliweza kufanya hivyo, kutoa maamuzi ya kijeshi ya kwenda kuivamia Iran na kufanya mashambulizi bila maamuzi hayo kupita katika Congress, jambo ambalo liliibua hisia kubwa kwa wale wabunge katika Congress, lakini pia katika Washington, kiasi kwamba lilipelekea mmong'onyoko na mpasuko wa fikra, lakini pia mpasuko wa mawazo, lakini pia kueneza chuki na kuona kwamba Rais Donald Trump anajichukulia maamuzi ya taifa, maamuzi makubwa ya taifa la Marekani, yeye mwenyewe na genge lake la watu maalum akiwemo waziri wa mambo ya vita. Maamuzi hayo ambayo yamesababisha takriban viongozi wa juu wa jeshi la Marekani 13 kujiuzuru katika nafasi zao na wengine kuondolewa baada ya kuonekana kwamba wanapinga maamuzi ya Rais Donald Trump. Lakini pia maamuzi ambayo yaliyosababisha majenerali wa zamani
kuingia katika jengo la Washington la Ikulu jijini Washington na kuweza kuandamana kama kuonyesha msimamo wao juu ya kupinga maamuzi ambayo yaliyokuwa yanatolewa na Rais Donald Trump, lakini pia kushirikiana na waziri wake wa mambo ya vita, jambo ambalo limepelekea Marekani kuzama na kudondoka kiuchumi, lakini pia mfumuko wa bei kuongezeka, jambo ambalo limesababisha maisha magumu kwa wananchi wa Marekani. Na ndiyo ikawa ni sababu ya wananchi wa Marekani kuenea sasa katika barabara, kujaa mitaani kwa ajili ya kufanya maandamano ambayo yalikuwa yanapingana na maamuzi ya Rais Donald Trump, maandamano ambayo yalikuwa yamebeba kauli mbiu ya kuonyesha kwamba hawakubaliani na utawala wa kifalme wa Rais Donald Trump, kana kwamba yeye mwenyewe ndiye ambaye anayelipeleka taifa la Marekani kwa namna anavyotaka mwenyewe. Kwa hiyo leo, baada ya msuguano wa muda mrefu na baada ya mpasuko wa muda mrefu, jambo ambalo lilikuwa linaashiria kutokea kwa uasi ndani ya nchi hiyo, hatimaye leo karar imetoka, ripoti maalum imetoka ikithibitisha kwamba Rais Donald Trump amekiri wazi kwamba hatofanya mashambulizi ya aina yoyote wala kupiga kombora hata moja katika ardhi ya Iran bila idhini ya Congress. Wakati haya yanatoka, tayari misafara ya kijeshi mikubwa imekwisha ondoka Marekani kuelekea Mashariki ya Kati. Lakini ndege kubwa za mizigo, takriban ndege 50 ambazo zinasadikika na kushukiwa kwamba zimebeba silaha nzito na makombora ya kisasa zaidi, tayari zimeng'oa nanga kutoka Marekani na kuelekea Mashariki ya Kati. Nini ambacho kinacholengwa? Kinacholengwa ni maandalizi maalum ambayo Marekani anaoyafanya kupitia mshirika wake Israel kuja kufanya mashambulizi ya ghafla ndani ya nchi ya Iran. Wakati huo huo, kiongozi al-Murshid al-Iran al-Jadid Mujtaba al-Khomeini, kiongozi mpya wa Iran al-Mujtaba al-Khomeini, ametoa hutuba ambayo imebeba ujumbe takatifu, ujumbe ambao ni sehemu ya risala aliyokuwa anaituma kwa jeshi la Marekani, lakini pia anaituma kwa serikali ya Marekani na anaituma kwa Rais Donald Trump wa Marekani, kwamba hatoweza kukubali yeye pamoja na serikali yake pamoja na jeshi lake, hatoweza kukubali kuachia mlango wa Hormuz wazi, kwa sababu mustakbali wa taifa hilo umebebwa na mlango wa Hormuz. Kwa hiyo yeye na taifa lake, maana yake watakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanalinda mustakbali wa Iran kwa kulinda rasilimali za Iran na kusimamia rasilimali za Iran, na kuitaka Marekani pamoja na washirika wake wahakikishe kwamba wanaondoa kila mabaki yaliyopo ndani ya Mashariki ya Kati, kwa sababu uwepo wao ndani ya Mashariki ya Kati ndiyo chanzo cha vurugu zote ambazo tunazoziona na ndiyo chanzo cha vita vyote ambavyo tunavyoviona ndani ya ulimwengu wa Mashariki wa Kati. Lakini mzee wa kiduku naye kama kawaida yake hakubakia nyuma. Mzee wa kiduku ameeleza wazi na kutoa tuhuma nzito na kuikataa dola ya Israel ndani ya Mashariki ya Kati. Amesemaje? Kim Jong Un yeye amesema kwamba mpaka sasa haitambui kwamba Israel ni dola ndani ya mataifa ya Mashariki ya Kati, bali anaitambua Israel kuwa ndio kambi kuu ya Marekani pamoja na nchi za magharibi zilizowekwa ndani ya Mashariki ya Kati, kama sehemu ya ngazi ambayo itakayomfanya Marekani pamoja na nchi za magharibi kutawalia rasilimali zilizopo ndani ya Mashariki ya Kati, lakini pia kuifanya Marekani pamoja na washirika wake kuwa ndiyo superpower ndani ya Mashariki ya Kati na kuwaondoa wa Palestine ambao ndiyo taifa rasmi.
Kwa hiyo kwa mujibu wa muktadha wa maneno ya Kim Jong Un, yeye anathibitisha wazi, yani msimamo wake unaungana pamoja na msimamo wa taifa la Iran la kutoitambua Israel kama ni dola ya miongoni mwa mataifa ndani ya Mashariki ya Kati, bali yeye pamoja na Iran wanaitambua Israel kuwa ndiyo kambi kuu ya Marekani pamoja na nchi za Magharibi zilizowekwa makusudi ndani ya Mashariki ya Kati kwa lengo la kuyafanya mataifa haya ya Marekani na Magharibi kuzitawala rasilimali ambazo zilizopo ndani ya Mashariki ya Kati. Ndugu zangu, Iran ni moja kati ya nchi ambazo zimestafidi, zimefaidika zaidi kupitia jiografia yake. Wametambua umuhimu wa kumiliki ardhi yao, wametambua umuhimu wa kusimamia rasilimali zao za mafuta, lakini pia wametambua kwamba pamoja na umiliki wa superpower wa makombora ya nyuklia, kwamba ndiyo sababu zinazoweza kukufanya kuwa ndiyo superpower ndani ya dunia hii, lakini wamekuja kufungua mlango mpya na kujua na kuutambulisha ulimwengu kwamba jiografia yako inaweza ikakufanya kuwa ndiyo superpower katika dunia hii. Kwa sababu gani? Kuna tofauti kati ya kuwa superpower kupitia utengenezaji wa makombora ya nyuklia, na kuna tofauti kati ya kuwa superpower kwa kupitia kumiliki vyanzo vya uchumi ambavyo vyanzo hivyo vinaweza vikawa ni sababu ya dunia nzima kupata madhara au kupata faida. Kwa sababu kombora la nyuklia pamoja na ukubwa wake, pamoja na madhara yake, lakini likipigwa katika mji au sehemu, madhara yake hayaenei dunia nzima. Lakini kombora la nyuklia ya uchumi, the economy nuclear weapons, kombora la nyuklia la uchumi, maana yake ukibana sehemu, madhara yake yataenea dunia nzima. Na hivi ndivyo Iran imeweza kujitambua kwa kupitia jiografia yake, kwamba imeweza kumiliki na kushikilia na kulinda mlango wa Hormuz. Tayari madhara yake yameenea dunia nzima, aliyopo ndani ya Mashariki ya Kati, aliyopo Amerika, lakini pia aliyoko Europe na aliyoko Afrika. Wote wameonja machungu ya matokeo ya Irani kuziwia na kuufunga mlango huu, kutokupitisha meli hizi za kibiashara ambazo zinabeba bidhaa kwenda katika maeneo mbalimbali. Na hapo zamani ilitengenezwa fikra kwamba lango hili linapitisha 20% tu. Lakini swali la msingi ambalo unaweza ukajiuliza, je, iwapo lango hili linapitisha 20% ya bidhaa ambazo zinazohitajika duniani, je, madhara yake yangelikuwa ni makubwa kama ambavyo tunavyoyashuhudia katika wakati wetu huu? Aljawabu la abaa, jawabu sivyo hivyo inavyozungumzwa. Maneno haya au ibara hizi zilitumika na nchi za Europe pamoja na Marekani kwa kupitia Baraza la Umoja wa Mataifa kutaka kuwaficha, yani kutumia hii kama silaha ya kivita ya kuwadhoofisha wa Iran pamoja na Oman wasiweze kujua umuhimu wa jiografia yao, namna gani wanaweza wakaitumia kwa maslahi yao binafsi. Na hivi ndivyo ambavyo vita hivi vimekuwa vikitumika katika maeneo mengi na mataifa mengi, hususan katika mataifa mengi barani Afrika, kiasi kwamba hatujui umuhimu wa rasilimali ambazo tulizonazo, kwamba ndio msingi wa mabadiliko ya kiuchumi pamoja na elimu ndani ya mataifa yetu. Lakini hatujui kwamba hizi rasilimali ambazo tulizonazo ndizo ambazo zinazoweza kutengeneza mustakbali wa Waafrika na miji yetu na nchi zetu za Kiafrika, kwa kuweka mustakbali uliokuwa mzuri, kwa kuboresha huduma za afya ndani ya mataifa yetu, lakini pia kwa kuboresha huduma ya chakula ndani ya mataifa yetu. Ni aibu katika karne hizi ambazo tulizonazo, katika kipindi hiki cha sayansi na teknolojia, kwamba bado tunahangaika na chakula,
bado tunakufa, tunapoteza watoto wa Kiafrika kwa sababu ya uhaba wa chakula, kwa sababu ya uhaba wa madawa, kwamba hospitali zetu hazina madawa. Mtu anakwenda hospitali hajui anaenda kutibiwa nini, hajui anapataje matibabu yake. Ni aibu katika bara ambalo lina umiliki mkubwa wa rasilimali ambazo zinahitajika na mataifa mengine. Ni aibu kuona kwamba miundombinu yetu inashindwa kutuunganisha pamoja na ukubwa wa rasilimali na wingi wa rasilimali ambazo tulizo nazo. Sasa wenzetu Irani wanatoa somo jipya la kwamba wamejitambua, wamejielewa, wanajua nini wanachotakiwa kufanya. Wameachana na mambo yote ya ubadhirifu wa mali, ufisadi, na wakaamua kujitolea maisha yao kwa manufaa ya wale ambao watakaokuja. Na hivi ndivyo ambavyo leo hii wameweza kushikilia mlango wa Hormuz kama sehemu ya kitega uchumi, lakini kama sehemu ya shingo ya dunia, ambayo shingo hiyo imesababisha madhara makubwa dunia nzima. Maana yake ni kwamba uchumi, the economic nuclear weapons, uchumi wa nuclear au nuclear ya uchumi, hii ni zaidi ya nuclear ya kombora ambalo linalotengenezwa kwa ajili ya kuangamiza watu katika eneo moja, bali hili ni zaidi kwa sababu lina uwezo wa kuangamiza dunia nzima. Na ndivyo ambavyo leo hii dunia nzima ipo katika madhara yaliyokuwa makubwa. Sasa anyway, al-Murshid al-Irani al-Gadid Mujtaba al-Khomeini ameeleza wazi kwamba ndoto za Marekani dhidi ya Iran kwamba itekeleze yale masharti ambayo wanayoyataka, ikiwemo kufungua mlango huu wa Hormuz na kuuacha wazi kwa maslahi ya mataifa ya magharibi. Jambo hilo ameitaka Marekani pamoja na nchi za magharibi zisahau, na yuko tayari iwapo Marekani atafanya shambulizi la aina yoyote, basi Ayatullahi al-Khomeini, al-Mujtaba al-Khomeini yuko tayari kujibu mashambulizi hayo kwa njia ya aina yoyote. Lakini pia ametoa pongezi za dhati na kuwathibitishia wa Iran kwamba wana jeshi imara la majini ambalo limeweza kukabiliana na vitisho vyote vya Marekani, ambavyo kila siku zilivyokuwa zinakwenda alikuwa anaendelea kuonyesha matisho hayo kwa kuandaa misafara mikubwa ya wanajeshi, kuandaa misafara mikubwa ya meli, kuandaa misafara mikubwa ya silaha na makombora kwa ajili ya kwenda kutaka kuufungua mlango huo kijeshi. Lakini mwisho wa siku kwamba jeshi la Iran la majini limeweza kuonyesha uthabiti wake na ukomavu wake, lakini pia namna gani walivyojiandaa kujibu mashambulizi yoyote ambayo yatakayoletwa na Iran. Sanjari na hayo, ndugu zangu, bado kuna vuguvugu kubwa ambalo linaendelea katika mipaka ya Israeli pamoja na Misri. Ni vurugu gani hizo ambazo zinazoendelea? Kwanza, kabla ya kuendelea, ni kuombe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kubonyeza alama ya subscribe ukiwa kama bado haujabonyeza, lakini pia usisahau alama ya kushare. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, kushare, kulike pamoja na kucomment. Hii itakufanya kuwa wa kwanza kupata makala zetu mara tu zitakapowekwa. Ndugu zangu, pamekuwa kuna vuguvugu kubwa la chokochoko la kutokea kwa vita baina ya Israeli pamoja na Misri. Kwa asilimia kubwa bado kuna chokochoko ya muda wowote kutokea vita baina ya Misri pamoja na Israeli. Ifahamike kwamba kwa muda mrefu sana nchi hizi zimekuwa zikiishi katika uhasama uliokuwa mkubwa, na hii inatokana na vita kubwa vya kihistoria vilivyotokea mwaka wa 1963, lakini pia mwaka 1973, vita ambavyo vilivyopelekea Israeli kwa mara ya kwanza kuingia katika mlengo katika mkoa wa Sinai na kuchukua. Lakini pia baada ya vita vya mwaka 1973, Misri na yenyewe ilifanikiwa kumuondoa Israeli katika ardhi ya Sinai. Sasa historia hiyo na uhasama huo bado unaendelea
na kila siku kila mmoja anajitayarisha na kila mmoja anamwinda mwenzake ni wapi atakosea ili aweze kufutwa katika ramani ya Mashariki ya Kati. Kwa kufuatia historia hiyo na uhasama huo, Misri imeweza kuandaa jeshi kubwa sana. Jeshi ambalo tunasema ni jeshi la kisasa ambalo halijawahi kuandaliwa mundu zamanu tarehe, kwa kipindi kirefu sana. Hii ni kama sehemu ya kutuma salamu ya maandalizi, salamu za kijeshi, salamu za namna gani tunavyojiandaa, lakini kuonyesha kwamba muda wote tunaweza tukaivamia Israel na tukaleta matokeo yale ambayo tunayoyataka kwa mujibu wa kanuni zetu, kwa mujibu wa maslahi ya Misri. Idhan, jana mpaka leo Misri imeweza kufanya mazoezi makubwa ya kijeshi ambayo hayajawahi kufanywa na serikali na jeshi la Misri. Lakini mazoezi hayo yamefanyika kutoka mpaka wa Misri mita 100 kutoka mpaka wa Misri. Maana yake ukichukua mita 100 ni sehemu fupi sana na ni sehemu ndogo sana na ni umbali ambao ni mdogo sana, jambo ambalo sasa limeibua hisia na wasiwasi kubwa na hofu kubwa kwa serikali ya Israeli kuona kwamba tayari Misri anajiandaa kuivamia Israeli muda wowote. Lakini pia Misri amefanya mazoezi haya maksudi maalum kwa ajili ya kutuma salamu Israeli na kuonyesha kwamba yuko ready muda wowote kuweza kupokea mashambulizi na kujibu mashambulizi ya aina yoyote. Lakini pia kauli ya mkuu wa jeshi wa Misri ametoa kauli yake wazi kwamba sifa ya jeshi la Misri, ukitaka kujua uzito wake, ukitaka kujua madhara yake, ukitaka kujua ukubwa wake na ukali wake, basi jaribu kusogelea walau shibrun wahid, walau kipande kimoja tu cha ardhi yake chenye kiwango cha kiganja cha mkono, basi hapo ndipo utakapoona ukubwa na uzito na upana wa jeshi la Misri. Idhan, hii ilikuwa ni sehemu ya kutuma ujumbe kwa serikali ya Israeli pamoja na jeshi la Israeli, na hii yote inafuatiwa kutokana na chokochoko ambazo zimekuwa zikiendelea mara kwa mara. Lakini pia Israeli amekuwa akitumia chokochoko hizo kwa kupitia wa Palestina kwa kutaka kuwahamisha kutoka katika ardhi ya Gaza na kuwapeleka katika ardhi ya Misri, jambo ambalo Misri hakukubaliana na hatokubaliana na mizozo hiyo. Lakini huo ulikuwa ni sehemu ya mkakati wa Mayahudi kwa kushirikiana na Marekani kutaka kuwaondoa wa Palestina katika ardhi yao na baadaye kuutengeneza mji huu na uwe ni sehemu ya miji ya vivutio na utalii katika ukanda huu. Lakini siri ambayo iliyopo kubwa si maana yake kuwaondoa watu wa Gaza au wa Palestina katika ardhi yao. Siri kubwa ni kuhakikisha kwamba wao wanataka watawale gesi iliyogunduliwa mwaka 2010 katika eneo la Gaza. Sasa tunaichimbaje gesi hiyo? Ni lazima tuhakikishe kwamba tunawaondoa watu hawa ili sisi tubakie huru na tumiliki vyanzo hivi vya uchumi. Na hii ni sehemu ya mikakati yao kuhakikisha kwamba wanamiliki vyanzo vyote vya uchumi ndani ya Mashariki ya Kati. Kinyume chake kwamba hauwezi ukawa ni superpower in the world kama hauwezi kumiliki vyanzo vya uchumi vilivyomo ndani ya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo sasa Misri ameandaa jeshi kubwa na amefanya mazoezi makubwa ambayo hayajapatwa kufanywa katika kipindi cha muda mrefu katika historia ya mazoezi ya kijeshi ndani ya jeshi la Misri, jambo ambalo limeibua hofu na wasiwasi kwa jeshi la Israeli pamoja na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Ndugu zangu, ya kuongea ni mengi, lakini kubwa zaidi tunatakiwa tujifunze kwamba nyuklia ya uchumi, the economy nuclear weapons, nyuklia ya uchumi ndiyo nyuklia hatari zaidi duniani kushinda nyuklia ya makombora. Kwa hiyo Irani mpaka sasa anatumia jiografia yake kuiangamiza dunia na hasa nchi za magharibi, lakini pia nchi za Marekani. Anatumia nyuklia hii ya uchumi kwa sababu ya kutaka kudhoofisha mataifa ya nchi za Ulaya, lakini pia kudhoofisha mataifa ya Amerika ikiwemo Marekani yenyewe.
lakini pia kuzidhoofisha kila nchi ambazo ni wanachama wa nchi hizo. Na huu ni mpango mmoja kati ya mipango mikubwa sana ya kistrategy kuhakikisha kwamba Iran anatambuliwa na dunia kwamba yeye ni superpower asiyemiliki kombora la nyuklia. Na haina maana kwamba kutomiliki kombora la nyuklia ikawa ni sababu ya kukufanya wewe usiwe ni superpower in the world, bali unaweza ukamiliki kombora la nyuklia lakini ukawa sio superpower in the world kwa kutomiliki vyanzo vya uchumi, kwa kutokumiliki nyuklia ya uchumi. Unaweza ukawa ni superpower in the world kwa sababu umemiliki nyuklia ya uchumi na ukashindwa kumiliki nyuklia ya makombora ya nyuklia, makombora ya nyuklia, lakini kwa kupitia nyuklia ya uchumi ukawa ni superpower in the world. Usikarili maisha na kila utakachokisikia kifanyie kazi ili uweze kubaini ukweli, na uache kulishwa propaganda ambazo zimekuwa zinatengenezwa na mataifa ya magharibi. Ulimwengu umebadilika na sasa hivi na sisi tunatakiwa tubadilike, tujue wapi tunapokwenda na nini tunachohitaji na namna gani tunaweza kujitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha mataifa yetu kwa ajili ya mustakabali wa kuacha mataifa yetu akiwa ni salama kwa wale ambao watakaokuja. Usiwe mtumwa wa fikra, jikomboe. Mtu huru sio yule ambaye ashikiliwi bunduki, bali mtu huru ni yule ambaye fikra yake imetanuka na iko huru.